maendeleo. Kama hakuna maendeleo, kiuno changu na kieka, kina mtu anakiaja nayo. Hiyo kiuno yake tuhitaji, hiyo raha yake tuhitaji, hata mwenyewe si mtamu, akwende kabisa. Bandua. Wakati tunapanga mambo ya shule kama hii tumekuja hapa leo, ule mtu ya kitendawili na watu yake wameanzisha muradi ati stop Ruto movement. Ati hiyo ndio muradi sasa. Sasa mimi nawaambia jameni, hii muradi yenu ni ya 2022. Si mungoje sisi tufanye kazi kwanza. Mutulize boli. Tuliza boli. Wananchi wataamua. Ajeni kujisumbua na kumangamanga hapa ati movement. Ati ule ni patron, wako na watu, wako na wafanyikazi. Wengine ambao watu wamechaguliwa kuwa bunge, unaenda kuwa mfanyikazi ya kufanya muradi ambayo si ya barabara, si ya maji, si ya kujenga shule, si ya kuunganisha stima. Ati muradi ya kustop mtu mwingine kuomba kura. Mwenye kuamua si ni Mungu? Sasa hawa si wanafanya kazi bure. Wametuletea confusion na fitina na mambo ya ukora. Ati sasa hawataki sisi tutengeneze barabara, hawataki tuunganishe stima, hawataki maneno ya big four. Wanataka tuanze porojo na fitina, nani ni mzuri, nani si mzuri, nani ni mrembo, sijui nani ni namna gani. Hiyo fitina sisi hatuna time, my friends. Sisi tulipatiwa kazi na wananchi. Mimi nataka niwaeleze wana Jubilee, sisi we will be judged by a higher standard because we are the government. Sisi ndio tutaulizwa maswali na Wakenya. Mbona barabara haikujengwa? Mbona stima haikuunganishwa? Mbona maji hatujapata? Sasa mnaenda kuungana na watu ambao ni watu tu ya kurandaranda, hawana any responsibility. Watu ya kuzurura. Na mimi nataka niwaulize nyinyi. Sasa tunaambiwa ati tunapatiwa advice. Wale watu ambao wameshindwa kusimamia upinzani, mahali hakuna kazi, upinzani ni mdomo tu, kupiga mdomo na kelele. Sasa wameshindwa kuorganize upinzani ya kelele na mdomo. Ati wanakuja kutufundisha vile ya kujenga barabara na kuweka maji na kuunganisha stima. Wako na idea hiyo kweli ya kujenga hiyo barabara? Mimi niwaulize nyinyi watu wa Kisii. Kama wewe ulienda ukafunja kano, ukatoka hapo ukavunja nako, ukatoka hapo ukavunja kono, ukatoka huko ukasambaratisha NASA, alafu unatuambia ati wewe huna njama ya kuvunja Jubilee, na tayari tunaona dalili. Kwani wewe unafikiri zini wajinga mwajinga? Tuwache kudanganyana ama namna gani? Tuwache kudanganyana. Kuna watu ambao mambo yao ya siasa inafaulu mahali kuna fujo, mahali kuna ugomvi, mahali watu wametengana. Hawajui vile ya kujenga, hawajui vile ya kuunganisha. Kazi yao ni kuvunja, kutenganisha, kusambaratisha. Alafu wanatuambia ya kwamba wako na plan ya kupeleka Kenya mbele. Which Kenya are you going to take forward? Sure. Kama una plan, track record yako yote ni fujo tu, fujo tu na kelele. Na so tuwache mambo ya kudanganyana mchana. Mimi nataka niwaulize, hasa wana Jubilee, wawe waangalifu. Tusikubali chama ya Jubilee ambayo ilileta Wakenya wote pamoja ikuje isambaratishwe na wakora ambao wanatuambia ati wanakuja kuweka watu pamoja. Unawezaje kuweka watu pamoja na wewe unafukuza wengine kwa chama? Hiyo inaonekana ni a contradiction. Kama namna gani? So tufuate mambo sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie, we will not accept those who want to hijack matters to do with uniting Kenyans to destroy our party so that we go back to the politics of ethnicity and politics of confusion and division. We are not going that direction. We've been there before, we have learned our lessons, we are marching forward with the unity of our nation. We are not accepting any division anymore. Tunaelewana jameni? Hiyo mahali ya kuwezi kurudi. Na waambiwe mapema mchana.
kabula sisi namna hiyo sasa nataka kusema na mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa kaunti hii tushirikiane tufanye kazi pamoja sisi tuliamua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi kama tunaongoza serikali ya Kenya tukasema tutafanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa katika taifa letu la Kenya kwa sababu tunaheshimu uamuzi wa wananchi na tunaheshimu uamuzi wa Mungu kwamba hawa ni viongozi. That is why mimi naketi chini hapa na deputy governor. Yeye amechaguliwa ODM, mimi nimechaguliwa Jubilee, wengine wamechaguliwa chama kingine. Lakini sisi wote ni timu moja ya kufanya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Amani aje. Eh? Sina mbaya. Eh, story ndio hiyo. Eh, sana hiyo. So